Naitwa Hamisi Brex Miota. Changamoto ambazo tulikuwa nazo kabla ya kituo hichi ilikuwa kwa mfano mhalifu akishakamatwa wakati fulani walikuwa kama askari mgambo hawapo jirani, wale wahalifu walikuwa ni rahisi sana kupoteza maisha yao. Na ukitaka kuangalia hao wahalifu, inawezekana katika wahalifu hao wao ndio wanaweza kuonyesha, ikawa changamoto kuonyesha kwamba wahalifu wengine wako wapi, kwa sababu huyo mhalifu akishakamatwa akiuawa kabla ni rahisi si rahisi kujua mtandao wa wahalifu wako wapi wengine kwa sasa hivi, kwa sababu kituo kipo jirani. Mhalifu akishakamatwa itakuwa ni rahisi kukamatwa na kufikishwa karibu na kituo, ambavyo tutapunguzia, kwa sababu wizi ulikuwa ni umezagaa kila pembe, kwa sababu wezi walikuwa na kiiba wanatokomea kwa mahindi au anajificha anakuwa na vijiji jirani. Kwa majina naitwa Terezia Steven Mwembe, mkazi wa kijiji cha Nanyonyi, kata ya Ihanda. Tunashukuru kwa kutufungulia kituo hapa. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata, yani wizi mdogo mdogo ulikuwa mkubwa sana. Yani ukiangalia sana utakuta kuku zinaibiwa, kuku zikitoka tu nje hazirudi tena, mbuzi wanafungua marishoni huko. Hata kuvunja tu milango, utashangaa mtu ameenda msibani wanavunja mlango anakuta kila kitu ndani hakipo. Labda kupitia kituo hiki kilivyofunguliwa tunaweza amani inaweza ikawa imepatikana mahali hapa. Changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza, mhalifu akikamatwa wanakwambia changia nauli. Kwa mfano mtu ambaye hana uwezo, yule mhalifu inabidi wape tu wanamgambo hela wanamwachia. Kwa jina naitwa Laitoni Basomege Mtafia. Niko jirani kwenye kituo hiki. Hiki kituo katika kichongoji chetu hiki, au niseme kijiji chetu hiki, kituo kitaleta manufaa kwa wananchi. Manake usalama. Tutakuangalia kwa wananchi huko, usalama haupo. Kuna wizi unafanyika, lakini mwizi hatumjui ni nani, ila wizi upo. Kituo hiki kwa kufika katika kijiji chetu hiki cha Nanyonyi, naona wananchi watapata manufaa wakishirikiana na polisi. Mimi naomba tu, kwa vile kituo cha polisi kiko hapa, tushirikiane polisi na wananchi. Sio kwamba eti kwa sababu polisi tumefika tunaanza kuogopa polisi. Najua watu wakiona polisi wanakimbia, lakini tutakuta sio mwizi kwa maana tu polisi anakimbia, kwa sababu yote yule akikamatwa shaka kutoka 50,000 asubuhi yake. Ndio maana wananchi wanaanza kuogopa, lakini tukishirikiana kwa moyo umeupe na raia na polisi, lazima uwizi utapungua. Asante. Kwa majina naitwa Hilda Nathan Simkoko, ni mkazi wa kata Ihanda katika kijiji cha Ihanda. Awali kabla ya kituo hiki tulikuwa tunapata huduma katika kituo cha Vwawa. Kwa hiyo sisi tunaona ni vizuri sana kutuletea kituo karibu, maana uhalifu ni mwingi. Hata hivi kabla utakuta mtu labda mhalifu amekamatwa, mpaka maskari watoke kule Vwawa waje wamchukue, utakuta wakati fulani huduma zinakuwa chini, zinateteleka. Changamoto tulikuwa tunapata kama usafiri, magari kama vile usafiri, wakati fulani wanaweza wakasema huyu sisi huko hatuji, labda mafuta ni gari, usafiri hamna, inabidi mlete mhalifu. Kwa hiyo utakuta hapa mhalifu mpaka yuko chini ya ulinzi, mida inaenda hadi usiku wa manane, labda mpaka watu fulani watu wanakata ile kunanilia mhalifu. Ilikuwepo wale kupigwa sana, mpaka watu wanakuja, mpaka askari hao wamefika, yani usalama huo umefika, mtu anakuwa ameshapigwa, yani washamzuru yani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii tunashukuru sana kwa hiki kituo kuja hapa karibu, na tutapata huduma nzuri. Kituo hiki itakuwa ni msaada mkubwa kama ambavyo wamesema wote. Haina maana tunapoleta vituo katika maeneo tunamaanisha hapa hakuna shida ya kiusalama. Hapana, hii ni huduma kama huduma zingine.
panapoishi watu changamoto hazikosekani. Kwa hiyo kituo hiki itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wa eneo hili na maeneo jirani. Ukichukulia kwamba Vwawa kituo cha polisi ni mbali, na ukitoka hapa unakwenda Mpemba. Kama kutakuwa na changamoto zozote, basi uongozi upo. Kama utendaji hautaridhika, ofisi za RPC zipo, za OCD zipo. Tupeni taarifa tuweze kuboresha huduma